Nilisema we don't give a about it, tukaona ni mchezo tu. Si sasa imeingia. Si sasa imeingia na niko hapa. Imeingia na imeingia zaidi jamani, imeingia na imeingia zaidi. How excited am I? Leo nimeongea kizungu kwa fikiria sijasoma. Imekuja definitely, in fact kizungu itamaliza mimi. Imekuja kuja uchukue yako wale wapindi floral za attachment. Si ndio hizi sasa plain colors. Masati. Masati jamani, mwanaume ni masati. Ngara waseme umeingia washwas, kwani sida iko wapi? Ngara waseme umeingia Illuminati, sida iko wapi jamani? We kuja sasa hapa Divine Collection, na kama uweze fika, tunafanya delivery 0725-120-710 jamani. We kuja ngara, ngara bibi ya jirani ya kusana bwana yake. Leta chaos kwa nyumba ya jirani, leta chaos kwa kungara kwako. We kuja.